sisi tunaongoza kanisa la Bwana mbele za Mungu. Siku zote huduma yetu inaonekana kama inaonekana John Lisu sasa hivi. Ni nzuri sana. Kuonekana ni kuzuri. Lakini kuna hatari zake. Waimbaji wengi tumekuwa na kiburi ndani ya maisha yetu. Si kwa nini nasema haya? Na tumefika mahali tunajiona tunajua, yaani hakuna mtu wa kutusaidia. Sasa kile ambacho tunasema, tumetamani tuonekane juu siku zote. Hatutaki ule muda wa kukaa na Mungu na kujiandaa kutoka kwa Mungu. Hii ni huduma kama ya kichungaji na huduma zingine. Mimi wako napenda kusema hivi, uimbaji uko ndani ya karama tano za kanisa, kwa sababu kuna nabii katika kuimba, kuna mwinjilisti katika kuimba, kuna mwalimu anafundisha kupitia nyimbo. Tumekuwa na mazoea, hatutaki kutaka kwa Bwana, kuuliza kutoka kwa Bwana ya kwamba tufanyeni, kwa sababu John Lisu najua kupiga gitaa, najua nitaenda. Samsoni alifika mahali akazizoea nguvu za Mungu. Hata Wafilisti walipomjia akasema, nitainuka na kujinyosha kama kawaida, zitakuwa hakuna maandalizi. Mtu mmoja alisema, ukiona ghorofa limeenda chini sana, limeenda juu sana, ujue mtu amejenga msingi ukaenda chini sana. Na huo msingi, ghorofa hilo halitaanguka mapema. Biblia inatuambia Daudi alipakwa mafuta, akapakwa mafuta ya kwanza akarudi kwa kuchunga kondoo, akapakwa mengine akarudi, akapakwa mengine akarudi kuchunga kondoo. Lakini Bwana alikuwa anamwandaa. Ni kwa jinsi gani unajisikia kusema, ni kwa jinsi gani unataka Mungu ainue huduma yako ya uimbaji? Ule muda wa kujificha ni wa muhimu sana kuliko wa kuonekana. Amen. Ukiona watu wanajenga msingi hapa mjini ghorofa, hawataki mtu aone msingi, wanazungushia mabati ili kwamba wasione msingi. Lakini msingi ndio wa maana ambao unalifanya ghorofa liwepo, ionekane juu. Wakati unajenga msingi, hakuna mtu anayekusifu. Wakati umezungushia mabati, unatengeneza mambo yako na Mungu, hakuna mtu anayekusifu. Watakusifu pale ambapo wataona ghorofa juu. Sasa ghorofa si kitu, msingi ndio zaidi. Amen. Bwana anasema ya kwamba anataka kuachilia vitu katika maisha yako. Nyimbo mpya. Wengine wamekuwa wakiomba kuhusu nyimbo, Mungu awape nyimbo. Mimi kama John Lisu sijawahi kuandika wimbo hata mmoja, sijawahi, haijawahi kutokea. Lakini ni Mungu anazileta. Hebu jioni ya leo sisi kama waimbaji tumwambie Mungu tunakutaka. Amen. Hichi ndicho nilichojisikia kwa kusema mbele za Bwana.